I am declaring today. Kioneki ya kugeti kuete. Wena kaima tuine. Na raiga zerere. Do not listen to them. Only believe. And don't be afraid. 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 And our Lord Jesus, when they laughed. Nekinya yego kinya mahida wa biote kerero ne edo siaku. Ni lazima wakati mwingine maadui zako. Pare kiagozeka. Wakishamaliza kucheka. Kiama gioke. Na muujiza ukuje. Kanua kale kale ingeze kenda kihato ndio uholekete. Ile mdomo tu ilikuwa na huzuni maana umetoka. Kanua kale dige karaso kete kakokaka sana. Kale kule mdomo mbona. Noko dige karoga mandige koko ukai muone. Niko tu katakuja kusema kujeni. Yesu wake niekete. Kuje muone Yesu wake. Hey!